Ladies and gentlemen, welcome to the first interview of 2022 here at Tally TV. This is the interview that opens our 2022 productions, and I hope it will bring us the best of luck. Also, guys, I would like to take this opportunity to welcome you to the Director Ndoro show, a brand new show hosted by me, Director Ndoro. But before we begin, Happy New Year to everyone. So far, so good. Jamani nafikiri haijatupiga vile sana. Au unasemaje? This time kidogo kuna nafuu. Kuna nafuu japo tuko wageni kwa huu mwaka. So guys, kwa wale ambao tayari hawaja subscribe kwa Tally TV, ningeomba mu subscribe ili mpate kupata alerts na notifications za our new videos. Leo tuko Mombasa. Likoni pia ni Mombasa. Mombasa pia ni Likoni. Wanasema huko sio Mombasa. But kwa Likoni, mahali kunaitwa Nashville, courtesy of Beja Skits, kuna kijana mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa content creation. So nitasema tumtembelee tuweze kuongea, tuzungumzie kazi yake, alafu tuweze kujua zaidi kile anachofanya. So welcome guys. Mbele yenu mnamwona hapo ni kijana anaitwa Beja Skits. Ako na mwenzake, watatueleza everything about what they do, alafu to enjoy show. Vipi? Poa bana. Shukrani bana. Shukrani kabisa. Tuko fiti. Tunashukuru kututembelea leo bana. Mwaka umeanzaje? Mwaka umeanza vizuri bana. Although siwezi ongea sana kwa sababu unajua it's January. Iko na siku kama 200 bila kidogo. Yeah. Mama uko na mazao hapo pia. Huu ni mwanangu mbavuni mwembe tuna fanyani kila hatua dua tunafanya pamoja. Okay. Yeah. Sawa, mimi nakufahamu, but kuna mashabiki ambao ya Tally TV ni mara kwa kwanza kukuona. Yeah. Hawajui unafanya nini. So briefly, maybe tupatie tu a brief introduction about yourself and what you do. Okay, sawa. Mimi naitwa Ibrahim Beja. Mimi ni content creator wa nafanya content ya skits. Ni short comedy videos, inaweza kuwa comedy ama entertaining ama hata pia nikawa ni kama funzo fulani. Yeah, so that is what I do. Na hizi kazi zinapatikana YouTube. Yeah, napatikana YouTube katika Beja Skits. Yeah, so tunafanya hiyo content creating, alafu pia tunafanya exclusive interviews. Yeah, alafu pia tuko na music label. Okay. Yeah, so zote ziko under one roof ambayo ni Beja. Beja. Yeah. So kuna Beja Skits, Beja Music na the Beja Show. The Beja Show. Yeah. Sasa Ibrahim Beja. Na mzaka mtu. Mimi naitwa Said Karama. Ni actor kwenye Beja Skits. Okay. Mahusiano pengine ni huyu ni rafiki tu. Rafiki, unajua unaweza kuwa na mtu ukapata kama huyu jamaa ako na kipaji fulani, ukamwani kuchimba naye yani. Yeah. Hii ni interview yako ya kwanza 2022 kama sijakosea. Nahisi Tally TV ndio media sahihi ya kufanya interview kama ya kwanza mwaka. Unajua kuna kuungana some new year resolutions. Kila mtu anakuunga na resolution yake. Yeah, so unajua goals za kama Beja Skits ni ku make sure ni tuna get kusikika mbalimbali mbali, na content zetu pia tunaweza kuzisambaza mbalimbali yani. Sio Mombasa peke yake bali hata Kenya nzima. Yeah, so nikisema hivyo Kilifi Tally TV I think tunakongana fan base yake, so kuna watu wengi ambao hawatujui kule ndio watatutambua kupitia Tally TV. Okay. Yeah. Nice. So hii content creation ni kwa muda gani kwenda? Industry bro, sema kweli nimeanza 2020 hapo ile corona ilipo strike. Yeah, so unajua watu wengi walipoteza kazi. Mpaka watu wako nyumbani vile quarantine vitu kama hizo. Yeah, so ndo kaanza hii kazi. Okay. Content creating. So 2020 hapo tumechapa 2021 hivyo tuna hustle hivyo mpaka sasa hivi 2022 tushaingia. So kama miaka 2 years. Yeah. Na safari imekuwaje? Safari si ngumu na si rahisi ndugu yangu. Okay. Yeah, si ngumu si rahisi. Tuna manage tu hivyo. Kuna mtu aliniambia kwamba ukitaka kujua ni support gani katika
sako yako na marafiki, fungua YouTube channel. Takujua kama una support kubwa kiasi gani. Kweli kabisa. Hii inaashiria kwamba marafiki sio rahisi kusupport kazi za rafiki mwenzao. Hii imekuwa the same situation kwako. Yeah, inakuanga hivyo, especially huku Mombasa bro. Unajua hii industry ni kama tundo ni mwanzo na inainuka. Yeah, so mtu unaweza kumtumania link, akakwambia mtumanie pia bundle. Ni watch. Umtumanie link na mtumanie bundle. Hapo unajua watu wengi wao wana believe kwa kuja mtu kumsupport tufanye hivi na hivi, ataomoka peke yake alafu atatusahau. Sasa mtu yani kufeli temeke kuingia kwenye hiyo link yako kuangalia ile kitu ambayo umepost. Ni kwanga challenge sana, lakini hivyo hivyo tunapambana. Yeah, ili mradi tu ile content ambayo tunatengeneza iweze kufikia jamii. Mimi sikunapenda sana kuhusu Beja. Rafiki yangu wa karibu Beja, alafu sasa ndo nimefanya nikaingia kwenye Beja Skits. No, 2020, simu wa corona sasa. Kwani jirani yangu akaja tukaketi kuongea kuhusu Beja. Akaniambia nami tuanze kufanya script ndogo ndogo, script ndogo ndogo. Na kuwa na yeye huwa iko vipi? Kufanya kazi na yeye huwa ni maana kutia mandhari gani? Ni fun. Ni fun. Yani tuko free each other. Hata pia hata tuweza tukapiga script hapo tukapanga tutunge mimi na yeye. Okay. Sasa, Beja, maybe apart from huu kijana, kuna vijana ngapi unafanya nao kazi? Okay, initially ili group ikianza, unajua kila mtu anakuanga na view yake kwenye group. Kuna yule mtu mwenyewe atakuja tu atakwambia kwa mimi nataka ni act ili tu ndugu zangu nione YouTube. Kama wewe baba mimi niko YouTube ndugu yangu bwana, angalia YouTube kitu fulani. Ili at least aonekane tu ana act. Lakini sasa kuna yule mtu mwenyewe anajua kuwa ni hao jamaa katika hizi tuzo zenye bwana anapiga kuna pesa. Unaona? Sasa mtu anakuja lakini anategemea kuwa atapata donge nono. Kitu ambacho hajui ni kama ni industry bado, yani kama channel bado iko chini ndio ina grow iko. So initial tukianza tulikuwa tuna watu mob kama watu 30 hivi. Yeah, lakini sasa kulingana vile condition ya kwanga ngumu, yani mtu inabidi tu unajisoti mwenyewe pia vitu kama hizo kila mtu kona. Kila mtu mitini, kila mtu mitini, mpaka sasa venye tunasema tuko wanne. Mbaki wanne? Wanne, out of 30. Out of 30, mbaki wanne. Tuko wanne, mimi, huyu, alafu kuna msichana mwingine anaitwa Mino, ameshika kidogo leo hajafika, na cameraman, mnyambia yuko behind. Sasa sababu kubwa ni kukosa kujigaramia ama ni... unajua bro, unajua mtu umesema kwamba wengine wanakuja tu waonekane. Mtu akishaonekana si ni kama ametosheka sasa, kama sasa ni za malengo. Unajua bro, hii content creating na kuact hii comedy kama hizo inahitaji time bro. Unaona? So watu wako busy na issue zao, unaweza pata kama mtu amekuja Beja Skit lakini akona haraka. Sasa ile mtu tu anakuja tu just in case. Acha tu niende tu pia mimi. Sasa inafikanga tu ile time mtu tu haji. Sasa unajua kama uko na watu 30 unatengeneza content kulingana tu na wale watu wenye wako. Lakini sasa hivi wenye wanapungua inabidi tuna balance nao tu hivyo hivyo. Okay. Yeah. Ulikuwa umesema kwamba corona iliingia na from hapo ndio kaanza hii channel yako. Na maybe corona ndio ilifanya utafute alternative income activity ama ni kuna kitu ambacho pia kilikusukuma kuanzisha channel. Okay, 2016 hapo ndio time ambapo nilitengeneza hii channel. Yeah, but hiyo time nilikuwa I think nilikuwa tu nafanya kazi tu ndogo ndogo vile. Sasa nikakosa ile, unajua simu pia inapanga shida. So nilikuwa tuko na shida tu na simu vile, kuna shida na simu 2020. Wewe ulikuwa unaanza kushoot na simu wakati huo? Kutoka episode 1 mpaka episode kama 50 nimeshoot na simu. So hata si lazima mtu akuwe na kamera, hata simu kama inaweza shoot. Yeah, ilivyofika 2020 ndio I think nilipata tu do fulani nikapata simu Oppo fulani hivi A7. So ikawa inachukanga tu poa, ndio tukaanza kushoot hiyo. Ndio tukaanza kushoot na hiyo. But channel ilifunga tu 2016. Okay. Yeah. Na maybe wakati unaanza mbali na hizi kwa size production equipment, kuna machangamoto ambazo tunajua zilipata
but pia zilikushape vipi mpaka leo umefikia pale unapofika? Changamoto ziko tena nyingi sana. Of which changamoto ya kwanza ambayo inakuwa kubwa ni vifaa. Unajua mwambia mtu fulani, "Oh ndugu yangu njoo bana, tuje tupige content plan." Akija kifaa hapo umemilika na simu. Sasa naona jamaa wana mchezea akili. Unaona? Ameacha tu shughuli zake kifaa hapo unamwambia tu 3 2 1 action hapo umemwekea na simu hivi. Yaani ile morale inamtoka. Okay. Yeah, kitu ya pili finance bro. Finance inakuwa blanda sana. Yeah. Yeah, so finance unaweza kuwa kama tuko na scene plan ambayo inahitaji location plan, lakini sasa wale watu wapale wanakuambia wao kushoot hapa nataka 10k. So ukiangalia 10k hizo unatoa wapi na mwenyewe? Inabidi na improvise. Inabidi tu na improvise, tutakuwa tunashutuka kwenye yani kwenye street, tunashutuka kwenye street ukiangalia kama episode kama 16 mpaka 25 pale. Tulikuwa tunashutuka kama mtu mmoja tu Okay. So hiyo ndio changamoto nyingine pia ambayo iko nayo. Alafu kitu kingine kubalance hii content creating na kazi. Kwa sababu unajua ukianza comedy hii huwezi expect kama hiyo inaleta pesa mapema. So lazima uishi. Kile vyote lazima uishi. So lazima ubalance hustle yako na hizi vitu. So apart from hii content creation, comedy unajisha nafanya kazi. Kazi nyingine, kazi gani? Mimi nafanya kazi kama receptionist kwani. Okay. Yeah, receptionist mali flani. Okay. Yeah. Kitu ambacho napenda kufanya ama nafanya kwa sababu ndio. Ni kitu ambacho inanilisha bro, inanipatia unga. Okay. Yeah, so naifanya, but unajua kadri wenye tunazidi kupanda ukiona kama hizi vitu zinahitaji most of our time. Inabidi tusambie wale ndugu zangu basi, nice to be with you. Okay. Yeah. So YouTube bado hawajaanza kulipa. Hawajaanza kuanza mwezi. Unajua YouTube mtu anafikiria kwa kufika 1k subscribers tayari kuna pesa za miminika, pesa zaja. Wabuti sio hivyo. Sio hivyo. Unaweza fikisha hata hiyo 1k subscribers na kwa kuna watch hours hata zifike hata 200. Unaona? Alafu kitu kingine ambayo inasumbanga watu ni ile tu ile kwa na kutumia link subscribe kwangu, subscribe kwako. Yule mtu kufanya hivyo unaweza kufikia 1k subscribers lakini kwa watch hiyo video zako. Okay. Yeah, so kwa size nikisema kwa basi YouTube shanza kunilipa pesa bro, threshold. Kuna threshold ile ndio ambayo ya 70 euros. Lazima ufikie hapo. Yeah, so hiyo pia inakuwa na challenge. So bado tunapambana. Safari ndefu lakini tunakomana nayo hivyo hivyo. Kwa mimi ningependa kwanza kabla tujaendelea zaidi ni kupongeze kwa kuna tour moja ulichukua last year tukienda mwisho. Kuna mdada hivi alikuja akakutia pingo hapa akasema hizi ni za maisha. Timing hiyo. Ama ilikuwa ni one of those. Ama ilikuwa ni one of the videos. Unajua kuna video zile za advertisement. Kile kuna advertisement nyingine unaweza kaona kwa this is real. Yeah, so you hype advertisement. Ile ilikuwa ni ndoa. Ilikuwa ni ndoa bro. Ilikuwa ni life unajua. Okay. Inafikia time bro na unaamua tu acha tu ni settle. At least upate mwanzo kumwambia mtoko mnaisha naye mawazo. Kweli. So shukran kwa kunipongeza. Hongera. Ndio kiume. Vijana wengi wanaogopa sana mambo ya ndoa. Yeah. Ndoa inakuja na majukumu. Watoto inaje sawa. At a very early age, ukizoea kujipatia majukumu kama kila ambacho unafanya. Vitu vingine vinakuja in life na kwa kama mchango ambao umekuja tu kusaidia. Yeah, kabisa. So usiogope, hilo ni jambo jema sana na congrats. Maybe tukiendelea ku maintain brand especially kwa YouTube. Papa akisha kwamba inakuja inakuwa. Ni nafikiri ndio the biggest thing ambao watu wanapaswa kuelewa. So maybe wewe unajipangaje kwa sababu kweli umeanza 2 years now going forward, maybe una mpango gani wa kuweza kutangaza brand yako hata outside Mombasa? Sababu Kilifi kule pia nao bado hawajakuelewa. Unajua it is good kureach watu wenye ambao watakuwa wako huko mahali. Siwezi sema kwa nitafanya marketing, lakini sasa unajua ukifanya content zenye ambazo zitakuwa ziko real, watu watakujua tu.
Yeah, so sio lazima basi tutafute oh kuna mtu mwenye kokericho kule ni content creator tunataka kufanya collab tujulikane kule. Kuna mtu mwingine yuko sio hapo hapo Nairobi huko tutafutane tufanye collab fresh hiyo itafanya ujulikane lakini sasa ile kukuwa real na kufanya zile vitu nyambazo zitakuwa zina hit. Yeah, ndio itafanya ujulikane hivyo hivyo. Siku ni moja tu yani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakuinspire. Si mtu mmoja, watu wengi. Kwa sababu unajua hii content creating iko na watu wengi. Na kila mtu ni mkali kivyake. Yeah. Yeah. So wewe unaangalia watu kama gani? Watu kama Kena. Kena. Eh, Kena, Crazy Kena Desagu. Watu kama na hapa Mombasa. Hapa Mombasa najiangalia mimi mwenyewe. Eh. Najiangalia mimi mwenyewe alafu kuna blood flani hapa. Mombasa unajua kwa hii comedy ndio kama ndio ishashika moto. Sasa kila mtu ashafunga masikio na anafanya. Yeah. Ndio hivyo hivyo. Ushafikiria maybe kujifanya kitu ambacho kitachukua role ya mwanamke kama kwa mfano Mama Fatima. Ushafikiria kufanya kitu kama hicho? Yeah, nishatengeneza hata content bro. Yeah, nishatengeneza hata content ya kumuhusu yeye tayari kama yeye. Lakini sasa unajua bro ukiwa down. Wewe ulikuwa umevalia hiyo role ya mwanamke. No, wewe unasema nifanye role kama mfatu. Yeah. Ah bro. Hapo samani bana. Hapo itakuwa ngumu bro. Kwa sababu unajua hii Bejaskit size tushaji brand kama kivyetu unajua tu kama Bejaskit wako hivi wako hivi. Sasa kama itakuwa kuna mali ambayo kunahitaji role kama Mama Fatuma wanawake wako. Okay. Watabidi tu acha ile role. Inaleta more attention kama ni mwanaume ana act kama mwanamke. Hiyo ndugu yangu sijafikiria. Sio mbele kukoja lakini uko nao sijafikiria. Ama umefikiria kwa nini? Sasa bado hatujafikiria bana lakini sasa unajua sanaa ni sanaa. Huwezi jua kitu gani imekubebea baadaye. Okay. Yeah. Kuna mtu pale nje anaona kazi zako mara nyingi. Na maybe amejenga mindset ya kuwa Beje ni mtu mkubwa sana na siku moja ningetamani kwa kama yeye. Mtu kama una zamani gani? Namwambia huyo sasa mtu ni kama ni content creator pale. Anatamani kufanya kitu kama hiyo lakini sasa hajaanza. Yeah. Unajua unachukua chakula, unapika, unaweka mezani, unakula. So yeye kama atakuwa ameamua yani mimi nataka kuwa kama mtu fulani. Everything is free. Anaweza kuingia kwenye industry. Kila mtu anakuanga na njia yake. But again, what does it take to be Beja? As in as a content creator, kitu gani ambacho mtu anapokuja lazima ukuwe na vitu kama hizi ndio usurvive. Okay. Unajua katika hii industry content creating ile iko na watu wengi. So unajua wezi kuna mtu tayari ametengeneza content yalia nayo ukalia. Unajua watu wangapi wamelia? Okay, so kuna ile uniqueness. Okay. Yeah. Kuna ile uniqueness yani hizi ni vitu za Bejaskit. Siwezi nikazipata mali nyingine. Hata kama nitakuwa ninazipata lakini hazifanani. Beja ni kama Beja. Okay. So ukisema kwa utatengeneza content wewe unalia. Watu wengi wanalia sana. Sasa ile content yako iko na uniqueness gani ambayo inaweza kufanya mtu aache kitu kingine angalie hiyo. Okay. Yeah, so unapanga hivyo. Maybe miaka mitano ambayo inakuja na unatumaini bado utakuwa unafanya kazi na Beja? Yeah. Na unaona pengine mtakuwa mmefikia level gani? Tuko na malengo baadaye baada kama 2 years, 3 years. Na tunataka tuwe na celebrity tu watu pia kutegemea tu watu wa kuibwa. Okay. Yeah, kuomoka. Nataka kuomoka. Kuomoka. Eh, ni sawa sawa. Beja. Watu wanapoingia YouTube na kurani zile channel, mara nyingi kuna makosa ambao tunafanya kujui by mistake ina happen. So maybe kuna what is your biggest mistake? Kwa pale account yako ya YouTube na manage na kwenye mbo yako, kwa utafanya kitu kikakugharimu sana. Maybe ni kitu kama gani? Hata sio long time ago, mimi I think nili upload video nikasahau ku monetize. Okay. Yeah, nikasahau ku monetize. Unajua ile niko setting in a way that una upload video, una monetize kabisa ndio ikianza kwa public vile, watu wa kiview kitu cha monetize.
Lakini I think ilifika 1k views ndo nikakumbuka sijafanya monetizing. Karudi kama ni. Nikarudi sasa nampa ile ni mistake. So zile 1k views zimeenda bila yeah, monetizing. Zimeenda tu hivyo lakini nikawa tunashukuru watu washaona tu. Because unajua hizi content tunawatengenezea wao sasa tutengeneze sisi tuangalie kabisa. Yeah. Kabisa. One thing pia ambayo tunafa maybe kuna mtu ambaye ni content creator sana atakuwa unapoingia YouTube don't get into it because of the man wakati unaanza because ukilenga tayari pesa YouTube haikuji haraka alafu itafika time ukiona haikuji ni rahisi sana kukwit. So just have an objective alafu wana pesa itakuja tu baadaye because now ukiwa na lengo you'll be working towards that goal. Lakini sasa ukiweka pesa hapa baadaye unakuta pesa haikuji, achana na kitu kinachofanya. Now maybe what has been your greatest achievement? Greatest achievement. Hapo YouTube kwa channel yako. Kwa channel langu greatest achievement ambayo nitafanya bro ni kutengeneza content ipige paka 10k views. Hiyo watu wajua naweza fikiria ni kidogo lakini ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Kuna watu wako na channel zao muda mrefu hajaipata hata 1k. Sasa kutengeneza content ipige paka 10k hapo 11k. Basi that is a very great achievement. Alafu kitu kingine kufikisha 4k watch hours. Hey. Na kwanga brand ina kwanga ngumu yani actually yeah nilifikisha kusha yeah na how long ilichukua muda gani sitaki kusema uongo bro hiyo watch hours nilifikisha last year I think July so ilichukua kama mwaka nani mwaka na ndio unajua kwa watu yani kuchukua mtu umwambie mazee watch video ina kwanga ngumu sana yeah. So maybe uko na fellow YouTubers ambao maybe huwa mnashauriana mnaongea kazi zinaendelea. Yeah. Wako. Unaomba unajua mtu anaweza ku DM akwambia oh bro mazibeja anataka tufanye kitu pamoja. Naona sasa uko basi fresh enjoy tufanye. Sasa unajua pale mkiwa nyote wa tayari mnapanga tayari mfanye ila kuna group za WhatsApp. Na nyimbo ni ma YouTubers content creators kama Mombasa hivyo. Okay. Tupo pale tunasha ideas. Although wa mtu yani ile kuongea na ile sharing of ideas not unless tunafanya two content different. Lakini mtu anaweza fikiria kuona moja content zake. So hiyo pia na kwanga hivyo. Uko na vijana ambao wanafanya kazi na kama au wanyambo na kazi. Na wamekuwa kutoka wale 30 walikuwa hapo wakatoka. Naweza kuambia nini ambacho umeona wanahitaji kusikia ili waweze kubaki na wewe na waweze kufanya kazi kwa muda mrefu. Mimi nataka kuambia tu ni safari ni ndefu. Usikie ndugu yangu. Hii safari si rahisi. Safari ni ndefu na inahitaji consistency na inahitaji patience. Uwe mvumilivu na wewe ujitolee tu yani ile tu kwa moyo mmoja. Mimi so longa zimeamua tu kufanya hizo vitu hata tu nijitolee kwa moyo mmoja. Although nyambo niko nao watu wanasoma. Kwa sababu huyu kwa I think from 2 yule mwingine kwa form 4 size. So tunapambana nao tu kama every weekend tunasema tunakutana tunafanya content kama 3 tutakuwa tu ni kuupload tunaacha. So ni kuvumilia. Na kujitolea ni kwa brand na malizia ombi lako kwa mashabiki. Mimi niko na ombi ama kitu ambacho tunakuombea mashabiki zako because now wamekuwa kikusupport kwa muda mrefu na maybe hawajisikia kitu ambacho unaongea. Kafeel kwa nini waendelee kusupport Better Skills? Unajua tunapenda content zenye ambazo zina rate na life. So hizi content ambazo tunafanya we are doing it for them. Na since ile day 1 tumeanza hizi mavitu paka saizi mimi ni shukrani tu. Na waendelee tu na moyo. Na kama kitu imekuendezea iskuti kufanya sharing. Ukimpatia mwenzako akiangalia pia kuna kitu itamjenga kwenye akili. Yeah, so shukrani ndio kitu mbona naweza sema for the moment. So na continuous support na handle zako zote ni Beja Skits. Beja Skits handle zote. Facebook, Instagram, Twitter, kote Beja Skits. Sawa, mimi nimeshukuru kwanza kabisa kunihost, maana ndio mwenyeji huko.
Ah, mimi mwenyeji. Tumehostiana bana. Yeah. Nashukuru. Kitu nambaje tunakwambia pia mimi pia ni YouTuber nzuri na. Na kweli sio rahisi kupata siku moja wa mke tayari umepata 1000 subscribers. Ah, sio rahisi. It's a process na it's a journey. But kio na malengo vizuri siku moja utaamuka kama mwenyewe anataka. Okay, so, so mimi ningependa tu kupaki hapo na kutumia nimepata wakati mzuri wa kujiana na haya takia mashabiki pia na at least wamepata picha ya kile kitu ambacho wanafanya. So ningependa tu kusema asante kwa wale watazamaji wetu ambao wameangalia hii video toka tukianza hadi sasa. Na kama uja subscribe, make sure na subscribe kwa Chady TV for more content, for more shows, na wakati tunatoa video mpya unaweza kupata. Kwa hiyo so guys, thank you, and till next time, mimi naitwa Director Ndoro. This has been the Director Ndoro Show.